ومالي مي جودو تحكي بحيو سماكي ومالي مي جودو تحكي بحيو سماكي نلا بصحبه سحل الباب ذا سحل ري جواناومه نايا ميلن ياو. Sasa hata watu ya nje kutoka nje Masaini tulikuwa tunajua ya kwamba hawa naitwa Gare ni wanaume na Brana sio watu wa kwenda ama makabila mengine, sio makabila ya kwenda kupigania Somali. Hiyo hawa ni chini kabisa, maana hiyo Brana chini, hii Gare juu, na pia Miale alikuwa ni ya Somali original, Gare original. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaenda kusosana na hawa Yasane, maana hawa watu ni watu uko kali, iko na nguvu, iko na anaweza vita, sio watu ya kuchechewa. Kwa hivyo Brana alikuwa watu bure, ni bandu kwasa, hata sio Wasomali, ilikuwa ni bandu, na hawa ni watu ni high nylon. Kwa hivyo ninaelewa mzuri ya kwamba hata Masaini, mimi ni Masai, niko huko sehemu za Narok mpakani ya Tanzania na Kenya, tunaelewa vizuri sana. Hata Gare ni watu ambaye wenyeji ya huko Miale, huko kwete. Kwa hivyo Gare, wao watu Gare iko na nguvu, sio watu na hawa ni juu sana. Hatuwezi kusema ati watu kama Brana naweza pigana na hawa, ni watu ambaye hawezi tishwa. Hawa ni bure, hii watu naitwa Brana. Oh, my lady, me do, the happy by your tamati.